Yes, na mambo machache ambayo ningetaka nizungumze hapa, na hasa kulingana na hiki kitu ambacho ni kama siku ya leo kimetrendi sana mitandaoni, baada ya mtu mmoja ambaye amejitambulisha kwa jina la Captain Tesha kutoa mwongozo fulani ambao unaonekana ni mwongozo wa yeye anavyoona mambo kama askari wa jeshi la wananchi, na kwamba anaona mambo hayako sawa na mambo yanatakiwa kufanywa marekebisho. Mimi siko hapa kusema kwamba yeye ni hakika ni askari au captain wa jeshi la wananchi, lakini niko hapa kwa ajili ya kuweka sawa mambo kadhaa machache tu ambayo nitataka kwa haraka tu niongee, na ikiwezekana nifuatilie unielewe. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo ningetaka nisome maandiko katika kitabu cha Mithali sura ya 11, nianzie mstari wa 11. Anasema, mji hutukuzwa kwa baraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Mji hupata baraka kwa sababu kuna mwenye haki yupo katikati ya huo mji, lakini mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Mtu mmoja mwovu anaweza akafanya mji huo ukapinduliwa, ukageuzwa, utawala wake ukageuka. Kinywa cha mtu mwovu kina uwezo wa kupindua mji, kina uwezo wa kuipindua nchi. Sasa mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Sasa nadhani tumepita katika kipindi ambacho pamekuwa na mashauri mengi sana juu ya taifa hili, juu ya mamlaka zinazotawala, kwamba ikiwezekana mambo yasiwe hivi, yawe kwa namna nyingine ambayo watu wanapendekeza. Na kwa sehemu kubwa ni kama hawasikii. Na nimewahi kusikia mtu anasema amefunga masikio, ameamua kuwa kama chula kiziwi. Ni kweli unaweza ukafunga masikio usisikilize, ila unaweza ukawa umefunga masikio usisikilize honi ya gari ambayo iko nyuma yako imekata breki. Narudia tena, unaweza ukawa umefunga masikio usisikilize, ila unaweza ukawa umefunga masikio usisikilize honi ya gari iliyoko nyuma yako ikiwa imekata breki. Kuto kusikia hakutaondoa wewe kugongwa na hiyo gari. Utagongwa na madhara yake yataonekana. Sasa Sulemani anasema, pasipo mashauri taifa huanguka. Ni vizuri sana tungesikiliza mashauri. Alafu usiweko mtu ambaye utaamini wewe una akili kuliko wote. Hapana, usiishi hivyo na usifanye hivyo. Hata kama ni kiongozi, amini kwamba umewekwa mbele ya watu wengine ambao pia wana akili, pia huwa wanaona, pia huwa wanajua kwamba mambo yangekuwaje wakati fulani. Ni vizuri kuwaridhisha hawa watu, hata kwa kuwasikiliza tu, hata kwa kuambia kwamba nimekusikia, lakini kimya si kizuri. Sasa nataka nitoe sababu 10 za kwa nini tupuuze ujumbe wa huyu aliyejiita Captain Tesha. Nitatoa sababu 10, na katika sababu 10 hizo nitatoa pia maelezo kwa nini tumsikilize. Katika hizo sababu 10 kwa nini tusimsikilize, pia nitatoa maelezo katika hizo sababu 10 kwa nini tumsikilize. Sababu ya kwanza, anatumia taarifa za mtandaoni, sio taarifa za kiuchunguzi. Hii naamini ni moja ya maelezo ambayo watu wengi mtakuwa nayo, kwamba taarifa anazotoa si za yeye kufanya uchunguzi. Ni taarifa ambazo anaonyesha mitandaoni, watu wanalalamika. Mitandaoni kuna mambo hayako sawa. Mitandaoni akina Polepole wanaongea. Tumeona makanisa yanafungwa. Na anatumia taarifa za mtandaoni.
At the same time nataka nikujulishe kwamba taarifa hizo za mtandaoni anazotumia kuna nyingi ni za kweli. Sisemi zote ni za kweli, lakini nasema nyingi ni za kweli. Na kuna kitu kinaitwa public opinion. Mamlaka yoyote iliyoko madarakani inatakiwa iwe na uwezo wa kujua public opinion. Watu wana mtazamo gani juu ya serikali? Wanazungumza nini juu ya utawala? Wanazungumza nini juu ya... Tusijizime data na tukawa tunasema tu ni waongo. Nachotaka kuambia hizi sababu za mtandaoni kuna watu zinawaamsha. Nataka nikwambia hata kama ni za uongo kuna watu zinawaamsha. Sasa swala kwamba anatumia sababu za mtandaoni, na mimi nasema ndio tumpuuze. Ila tuwe makini sana na sababu hizo za mtandaoni. Kuna uwezekano ni za kweli kabisa na zitazaa jambo gumu sana. Sababu ya pili, anatumia njia isiyo sahihi kijeshi. Kama ni mwanajeshi, wana njia zao za kufuata na nini alitakiwa aende wapi. Amesema ameandika barua. We are not sure. Watakuja wao watakanusha hapa au watasema kama ni kweli. Watakuja kumkanusha au kutolea taarifa kwamba taarifa hii si sahihi, imetolewa mahali pasipo sahihi. Kama mtumishi wa umma, mtumishi wa jeshi la wananchi, kuna mahali sahihi alitakiwa kutolea hiyo ripoti yake. Na kufanya hivi ameingia kwenye kesi fulani ngumu sana ambayo ni uhaini. Sasa upande wa pili nataka ufahamu kwamba vivyo hivyo ikiwa ametumia njia isiyo sahihi, kuna uwezekano mkubwa sana yeye anaweza akaingia kwenye hatia, ila kuna watu watapita kwenye njia hiyo hiyo aliyopita na watasababisha jambo baya sana. Ni kweli tupuuze, ila tusipuuze kwa sababu kuna watu watapita hapo hapo alipopita na itakuwa ni kweli. Sababu ya tatu, hana ujuzi wa kutosha wa kihistoria na taifa. Ni kijana bado, hajui sana kuhusu hii nchi, na anaowazungumza ni watu wanaoijua sana hii nchi. Kizungumza kina Kikwete ni watu ambao wameshakuwa wanajeshi na wamefika kwenye vyeo vya captain, wanaijua hii nchi, wanajua imetoka wapi mpaka hapa ilipo. Huyu ni kijana mdogo sana, kwa hiyo hatuna sababu ya kushikilia sana, tunaweza kumpuuza. Lakini naomba nikukumbushe ni historia hiyo hiyo ambayo unaweza kuwa unatazama leo. Burkina Faso kuna kijana anaitwa Traore. Traore amezaliwa wakati ambapo Thomas Sankara akiwa ameuawa. Mwaka ambao Sankara ameuawa ndio amezaliwa, lakini ndiye kijana ambaye amekuja na mitazamo ile ile. Kwa swala la kwamba mtu ni kijana, tusipuuze. Tumpuuze ndio ni kijana, lakini usipuuze. Wako vijana wengi sasa, na ukumbuke ufahamu kwamba jeshi huajiri vijana, jeshi huwa aliajiri wazee. Kwa hiyo wanaoweza kuja kufanya jambo lolote gumu sana, ujue pia ni vijana. Tupuuze, tuone sio sawa, lakini tusimpuuze. 4, nchi ni ya kidemokrasia, haiwezi kuongozwa na jeshi. Kwa hiyo ushauri wake wa kwamba anamshauri afande mkuu, ama anamshauri mkuu wa majeshi kwamba aweze kuchukua nchi kabla ya tarehe 29. Hiki ni kitu kigumu na hakiwezekani kwa sababu nchi hii ni ya kidemokrasia. Haina mfumo wa kuongozwa kijeshi na hatuna utaratibu huo. Hata kama kuna mahali panaeleza kwamba watu fulani wasipokuwepo, mkuu wa majeshi anaweza kuongoza nchi, anaweza kupewa nchi kuongoza kwa mujibu wa katiba ikiwa watu fulani watakuwa hawapo au kuna dharura fulani. Lakini nadhani ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa historia ya nchi yetu na hapa tulipo. Hakiwezi kutokea, lakini tusipuuze. Tusipuuze. Namba 5, agizo la kuwakamata Kikwete Abdul haliwezi kufanyika. Kwanza, haliwezi kufanyika kwa sababu Kikwete ana kinga ya kushtakiwa kama rais aliyehudumu katika nchi. Ana kinga ya kutokushtakiwa. Kwa hiyo swala la kumkamata sio jambo rahisi, haliwezi kufanyika kirahisi hivyo. Lakini pia ametajwa Abdul ambaye ni mtoto wa rais.
hawezi kukamatwa mpaka yaonekane mashtaka yenye ushahidi ulio wazi, ndio anaweza kukamatwa. Lakini upande wa pili, nataka nikwambie, ikiwa tu kuna ushahidi unaoonyesha wanahusika na mabaya, watakamatwa. Mamlaka ya kukamata ipo. Hakuna aliye juu ya sheria, hata kama aliwahi kutumia nafasi, aliwahi kutumikia nafasi ya aina yoyote, aliwahi kuwa na ndugu wa aina yoyote, sijui nafasi ya aina yoyote, anaweza kukamatwa. Kwa hivyo tusipuuze pia. Tusipuuze. Na kwa sababu lolote linaweza kutokea, tusipuuze. Na kama haya yanayosemwa yanaweza kuwa na ukweli baadhi yake, au yanayowezekana, tuyafanyie kazi. Naomba ufahamu, huyu mtu haongei mambo yaliyo nje ya nchi ya Tanzania. Anaongea juu ya mambo yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hivyo ni vizuri sana tukafanyia kazi yanayowezekana. Namba 6. Huyu aliyejiita Captain Tesha hana uwezo yeye peke yake kuzuia vyombo vya usalama visitekeleze jukumu la kulinda amani kwa kuzuia maandamano yanayopangwa kufanyika tarehe 29. Nataka nikwambie, ukiona mtu mpaka anajitokeza akiwa amevaa nguo au sare za kazi, hata kama hana uwezo yeye mwenyewe, tusimpuuze. Ana nani nyuma yake? Kuna nani huko nyuma? Kumbuka kuna lugha amezungumza, anasema kwamba wako askari jeshi ambao pia hawafurahishwi. Wako watu ambao hawapendi namna zinavyoenda. Yawezekana ni mijadala yao wakiwa huko wenyewe. Yawezekana. Lakini pia ameeleza kwamba katika waliotekwa, waliouawa, kuna wengine wana ndugu zao wameuawa. Kwenye majeshi kama polisi na mengineyo, kuna ndugu zao wamepotezwa, wameuawa. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wakafanya jambo gumu sana. Sasa mimi binafsi wakati namsikiliza huyu mtu nikaa nasema huenda labda na ndugu yake ambaye aliuawa huyu bwana, au na ndugu yake alitekwa. Vyovyote ilivyo, lakini ninachokisema, tusipuuze. Jambo hili linaweza kuwa na ukweli kwamba kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao na hakuna majibu ya moja kwa moja. Wanaweza wakawa nyuma ya jambo kama hili. Kwa hiyo ni vizuri tusipuuze. Mambo kama haya ni vizuri yakafanywa kazi. Nimekwisha kusomea katika Mithali sura ya 11 mstari wa 14 ya kwamba taifa ambalo halipendi maonyo huanguka, lisilopenda ushauri huanguka. Kwa hiyo mimi pia natoa ushauri kwamba kama haya yanaweza kuwa yana ukweli, yafanyiwe kazi. Mpaka kufika tarehe 29 ni mbali sana. Ni mbali sana. Tusiruhusu watu waandamane. Na ukisema kwamba hii nchi ni ya amani, tutazuia maandamano kwa sababu ya kulinda amani ya nchi. Mpaka watu wakiandamana, wale mnaoenda kuwazuia, maana yake amani haipo. Yaani ukishaona mtu mpaka ameandamana, maana yake amani haipo. Sasa tuzuie wasiandamane. Tuzuie wasiandamane kwa kufanya yaliyotakiwa kufanyika. Kwa kufanya yale ambayo yatafanya. Kwa sababu kuwazuia wasiandamane sio kwa kuambia usiandamane, sio kwa kuambia tutakupiga risasi, sio kwa kuambia askari wote wataingia barabarani, sio kwa kuwatisha kwa kufanya mazoezi ya pamoja barabarani. Fanya ambacho kinaweza kikafanya wasiandamane. Ninaamini mpaka unaweza kuwa umekaa madarakani una akili ya juu sana ya kujua nini unaweza ukafanya kuwazuia wasiandamane badala ya kuzuia kwa kuwapiga na marungu. Mimi naamini jeshi bora ni lile linaloweza kuzuia, sio linaloweza kushambulia baada ya tukio. Unielewe? Jeshi bora linaloweza kuzuia tukio, sio kushambulia baada ya tukio. Ukikuta mpaka umevamiwa, wewe ni jeshi dhaifu. Yaani kwamba ukisema tutapigana na adui kwa sababu tayari ameshaanza kupigana, utakuwa umechelewa sana. Mzuie adui asipigane. Zuia maandamano, watu wasiandamane. Usiende kupiga watu watakaoandamana. Ukishaanza kuwapiga, ukishaenda kupambana nao, utafanya jambo liwe gumu sana. Kwa hiyo hizi siku ni nyingi sana. Kwa ushauri wangu, lolote mnaweza mkafanya na likaleta maana. Lakini 7, rais
ndiye afande mkuu, ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ndani ya nchi. Yeye ndo mtoa amri ya mwisho. Kwa CDF na nani wote wako chini ya amri yake. Na hata Tesha huyu yuko chini ya amri yake. Ana uwezo wa kuagiza kauli mmoja na mambo yakawa. Kwa hiyo hii anayozungumza haiwezi kuwa. Hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote. Lakini naomba tujifunze kwa watu wengine. Unapoona baadhi ya nchi kuna mambo yalitokea magumu, tujifunze. Kuna nchi mbalimbali sasa hivi utakuwa unaona, kuna nchi zinaendelea ambako wananchi huko Nepal na mahali pengine wamefanya baadhi ya vitu, sio hawana majeshi wale nchi, na majeshi yao sio dhaifu. Naomba ufahamu, nchi yote ambayo iliwahi kupinduliwa au nchi ambayo wananchi waliwahi kufanya jambo gumu, sio ilikuwa ina ulinzi dhaifu. Hapana. Naomba usiingie kwenye notion ya aina hiyo. Hata kama wewe ni mtoa amri ya mwisho, unayo amri, lakini huna amri juu ya mioyo ya watu, juu ya fahamu za watu. Wananchi hutawaamrisha, jeshi utaliamrisha. Na wananchi ni wengi kuliko wanajeshi. Wanajeshi hawawezi kumaliza wananchi wote. Kwa hivyo ni mashauri yangu kwamba hata kama wewe unajua unayo amri, wewe ni CDF ni nani, tukae chini tuyatafakari haya kabla hatujafanya maamuzi ambayo yanaweza yakawa ni magumu kweli. Na kwa sababu lugha kama hizi zilizoongelewa, kuna watu zimewachokonoa ambayo inawezekana huyu mtu ni feki, ila zimemchokonoa mtu halisi. Inawezekana. Kwa hiyo ni vizuri tungeyatazama haya kwa picha ya kwamba tunahitaji kutulia na kuyafanyia kazi yanayowezekana. Namba 8, Tesha ni afande wa mchongo na hayupo Tanzania. Huyu jamaa aliyejiita Captain Tesha ni afande wa mchongo tu, kavaa nguo za jeshi, lakini hayupo Tanzania. Na wala sio askari wa kweli. Mimi si askari, lakini naifahamu lugha ya askari. Mimi sio askari, lakini naifahamu lugha ya askari. Inawezekana sio askari, lakini ana mafunzo ya kiaskari. Inawezekana ni askari, hayupo Tanzania, lakini akawa na jambo fulani gumu sana analijua. Ambalo ni vizuri tukatafuta au tukafikiri kufanyia kazi yanayowezekana, ili nchi isiingie kwenye historia mbaya na ngumu. Tusiingie kwenye wakati mbaya na mgumu. Tufahamu kwamba popote ulipoajiriwa, whether ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi, unatumika kwa ajili ya wananchi. Nafasi yoyote serikalini unatumika kwa ajili ya wananchi, na ndio maana unalipwa kwa kodi yao. Ni vizuri tukahakikisha tunafanya kitu ambacho kitazuia tusiingie kwenye wakati mbaya sana na historia mbaya sana kwenye nchi. Ni vizuri tukafikiri kufanya hivyo kwa haraka sana. Namba 9, Tanzania ina mfumo imara wa kijeshi, na hivyo hakuna askari anayeweza kufanya usaliti wa aina yote. Huwezi kufanya mapinduzi kwenye nchi. Huwezi. Ni jeshi imara, lenye nidhamu, lenye adabu. Kwa hivyo hakuna askari anayeweza kufanya jambo lolote linaloweza kuhatarisha usalama wa taifa na ama usalama wa raia. Hakuna anayeweza kufanya hivyo. At the same time, nataka ufahamu, hawa askari walioko jeshini wameacha mama zao, baba zao, kaka zao, wameacha ndugu zao, wako huko mtaani. Wamesomesha wadogo zao ambao hawajapata kazi. Wana ndugu zao, wana biashara, wanadaiwa kodi ambazo ni kero wakati mwingi sana. Naomba fahamu, hao walioko jeshini hao ni kaka zetu, ni dada zetu, ni ndugu zetu kwa namna nyingi. Wana uhusiano mkubwa na raia walioko huko nje. Kwa hivyo hisia zao kama wanadamu ziko pale pale. Hisia zao kama Watanzania ziko pale pale. Hisia zao kama raia wazalendo ziko pale pale. Na unaweza kumzuia mtu asitii amri ovu isiyo halali, lakini huwezi kuzuia hisia zake. Anaweza kukutia akakupigia saruti, lakini huwezi kuzuia hisia zake. Na nchi zingine zote ambazo ziliingia kwenye matatizo zilishindwa kushughulika na mambo yanayohusu wananchi kwa hali ya kawaida, na zilishindwa kuchukua tahadhari wakati mwingine zilipopewa tahadhari.
Wako watumishi wengi wa Mungu wanatoa tahadhari. Wako wanasiasa wengi wanatoa tahadhari juu ya hali tulionayo. Ni vizuri sana tukafanyia kazi hayo. Hata kama mfumo ni imara, hakuna mfumo imara usiovunjika. Marekani ina mifumo imara ya kijeshi, lakini nafikiri unafahamu kwamba kuna marais wamewahi kupinduliwa, wamewahi kuuawa. So we need to be very careful. 10. Wanajeshi pia wanaunga mkono serikali iliyoko madarakani, wanaitii serikali iliyoko madarakani, na hivyo hakuna jambo baya na gumu lolote litatokea. Wakati huo huo, naomba ufahamu kwamba wanajeshi wote ni wapiga kura. Wanajeshi pia wana haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa pia kumchezea askari yoyote, kumwekea uchaguzi ambao anajua hachagui, ni jambo gumu sana ambalo linaweza kuzaa chochote. Napenda lugha ya mwalimu wangu mmoja, alikuwa anapenda kuiongea wakati nikiwa chuoni. Alikuwa anasema, many of the Africans votes without choosing. Many of the Africans votes without choosing. Kwamba wengi wa Afrika huwa wanapiga kura lakini hawachagui viongozi wao. Hawana nafasi ya kuchagua. So mtu yote mwenye akili timamu hawezi kwenda kupiga kura wakati anajua hatachagua kiongozi. Yaani ni atatia tiki lakini sio atachagua kiongozi. Mwenye akili timamu yoyote anatafuta kuchagua kiongozi. Kwa kuna uwezekano mkubwa ndani ya mifumo ya kijeshi wakaweko watu ambao hawatakuwa tayari kupiga kura, ila watataka kuchagua viongozi. Kwa hivyo ni vizuri sana haya tukayatazama kwa ukaribu, na panapowezekana tukafanyia kazi. Ni vizuri sana na tuchukue tahadhari katika hayo. Yanayowezekana kuyafanyia kazi tuyafanyie kazi. Panapohitaji kuchukua tahadhari tuchukue tahadhari. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Mungu ibariki Tanzania. Amen.